Shikilia. Naona wapi wa terrible some kids wapi? Kelele some kids wewe. Hapo sawa. Naona mheshimiwa moyo yuko weka kelele juu wewe. Naona mheshimiwa Rama Kiplome. Wapi kelele Ramadan Ali wewe? Tuone chenele. Nataka nilete wasanii wawili. Naomba hapa sehemu ya wanahabari. Kuna wale watasalia ambao ni waazimio ofisini. Wengine mutaelekezwa sehemu ya kusimama. Morris, tafadhali waelekeze. Waelekeze moja baada ya mwingine. Waelekeze tafadhali. Ili tu... Mutaelekezwa. Kuelekezwa sio kudhulumiwa. Kubali kuelekezwa. Asante. Nataka nilete wasanii wawili guest artists wa baba Mzalendo na Aib Jamal tafadhali. Senda. Nipatie wasanii wawili. Mzalendo na Aib Jamal. Hawa ndio guest artists wa baba wa Singishu County. Na naona pia Kimani Wanjoi, MCA Uruma, wapi kelele Wanjoi wewe? Naona mheshimiwa Kemboi MPP yako hapa. Wapi kelele Richard Kemboi wewe? Hey. Naona Mzalendo yuko wapi? Mzalendo na Aib Jamal. Wako na wimbo inaitwa Tawe. Waluya sema Tawe. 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 We're introducing the fifth president. Kila mtu hapa, kila mtu hapa, kila mtu hapa. DJ nipe sound, nipe sound, DJ nipe sound. Barua, zinabadi tawe, ati, wetangula tawe, ati nini? Tawe, kila mtu, tawe, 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 ati, mudabadi tawe, siwasikia, wetangula tawe, tawe, siwasiki uruma, tawe, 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 skiza, Raila baba lao. Azimio tosha ndio ngao. Yeah. Wanjala alisema ni tawe. Siasa mbaya tunawe. This time round jangura tunapiga. Tuko nyuma ya Raila matakarua. Ati matakarua. Tuko nyuma ya Raila matakarua. Ati na wazee mko wapi? Eh na vijana mko wapi?